Wewe Mount Kenya ikiguzwa, wazagu wanasemaga tumewakosea. Lakini leo hii rais, ukiangalia jamati ya juhi, jamukati ya juhi nani? Anaitwa nje? Jamatia. Jamatia, yeye pesa yake yote ile ana university naye, huwa ana university kununulia watu bunduki. Wale watu wake wakipigwa na mwingine naye yule amenunua bunduki, wanaanza kutuzi kome. Nataka kumwambia rais, yule anatoa Mithika Linturi, mwenye amechangia bwanake saa hii ni Njagi Kwamboka. Na huyu alikuwa bibi ya Mithika. Sasa wale wote wanamtoa, alikuwa anaitwa Keitani. Jamatia, Keitani wote ni wametoka kwako. Jamatia anataka kaome atolewe. Huyu mwingine na anataka Mithika atoke. Kwa nini au watu wako wa Rift Valley? Nani ya kombiendi wao? Wanataka, nataka kuambia Jamatia hivi. Kaome anaweza kuwa MP, lakini wewe huwezi kuwa NG. Kwa sababu ya nini? Wewe unatumia bunduki kudanganya watu, alafu ukuje utuzi Kaome. Wakati wa Moi kulikuwa na bandit, wakati wa Kibaki kulikuwa na bandit, na kulikuwa na NG, wakati ya Uhuru kulikuwa na bandit. Unafikiri Kaome ndiye atakuja amalize mpaka kwako na wewe ndio unanunua bunduki? Kwanza zile bunduki umenunua, chukua peleke police station, useme Kaome amekosa kukujia. Lakini sisi tutasimama na watoto wetu. Hii ingine naye Njagi Kwamboka, Mithika hakuna mahali anaenda. Yule anafaa ulizwe. Ministry of Trade ndio inanunuanga vitu, ndio wanajua ile kitu mbaya imeingia. Ministry of Agriculture ni kupeana proposal. Msione wa Meru kama wanjinga. Na nataka kuambia mpio yote wa Meru, yule hata support Mithika kwako, hata wewe wa Meru wako rende kukumulika, kwa sababu kiti ikiwa Meru ni ya Meru. Si lazima ukule bwana. Kwani mimi nataka hapa nimekula? Lakini kiti tulipigania, watu walipiga over 400 votes, wakapigia president, na ndio president ametupea hiyo viti. Na hiyo viti tumepewa kisheria. Kiti ya Kendike, kiti ya Mithika, kiti ya Kome, kiti ya PS. Hizo zote tupepewa kisheria. Kama asingepeana Meru, ningeenda koti na nizimamize hiyo uteguzi wa hiyo maziezi. Kwa hivyo ni kiti ya sheria. Na mkwenda huko kukaa mkitisha watu bwana. Tuko rende. Na tuko sawa, kwa sababu ni katiba imetuweka. Lakini nataka kumwambia rais, watu wa kwako ndio wanatupiga, ongea na wao. Na sisi tunaangalia na tunajua hii viti mingi ile yamedheka, ingine mnataka itoke Ukambani, opposition ile ile amesaa ingia ndani. Na inakuwa sasa muyumbo yumbo. Kwa hivyo niambie wa Meru na wa Kenya, Mithika hana makosa yoyote. Ni mtu tu ameona yule watu wao wanayumba yumba. Lakini nimesikia wa MP wetu wote wamekubali watakuwa pamoja na Njagi Kwamboka. Wacha nikuambie, hakuna pahali Mithika anaenda, utaaibika na utaenda nyumbani. Na wewe bibi, pole pole, tulikupea sisi, alitoka Meru na alitoka akatutuzi, so chukua yeye muone hata na harusi ama mpe ndume. Tempea mtoto bwana, acha kutusumbua.